Na mshukran tena kwa mara ya pili kwa watazamaji wetu. Naona jumbe zimeanza kuingia, Rashid, kuhusiana na tuzo ambazo tumeweza kuzipata hii leo. Kuna moja nisome, nasema pongezi sana kwa Daktari SK Masharia kwa kutambuliwa vipasavyo. It is well deserved. Citizen Now is the premier station in Kenya. Huni Ambassador Julius Olesunkule. Na ndikachana hizo jumbe manake ni nyingi mno, tuweze kuendelea na taarifa ni kwamba ili kukabiliana vyema na mimba za mapema, aliyetunga na aliyetungwa mimba sharti wote wakabiliwe na mkono. Sheria hii ni iliyotolewa na mbunge wa Malindi Aisha Jumwa. Na akizungumza katika shule ya upili ya Barani mjini Malindi, Jumwa alisema kwamba sheria iliyopo inamkandamiza mtoto wa kiume na haijazalisha matunda yoyote, kwani visa vya mimba za mapema bado vinazidi kuongezeka. Hapa Kilifi sisi tuna sifa kubwa moja ya mimba za mapema. Na wale wanaotiwa mimba za mapema si mtu kama Aisha Jumwa. Mimi yangu itakuwa ni ya mtu aliyekomaa. Lakini yako wewe ndio inaitwa mimba ya nini? Mimba ya mapema, ambayo ni mimba haitakikani. Lakini tatizo moja hapa, mtoto akitiwa mimba msichana, anayechukuliwa hatua peke yake na kuwekwa ndani na wazazi wake kuhangaika ni mtoto wa kivulana. Mimi nataka niseme hivi. Sheria ni msumeno, unakata mbele na nyuma. Wewe msichana ukikubali, wewe msichana pamoja na mvulana nyote mtiwe ndani. Bwana disi si uko hapa. Wewe uende ukadai mimba yako huko ndani na kijana akuwe huko ndani. Ndio mkome hizi tabia zenu za kipuuzi. Wewe unajifanya msichana mdogo tio, nilidanganywa mimi nikapewa shilingi 50. Mbona huku itupa na wewe hujui manake? Hiyo shilingi 50 mbona huku itupa?